From Mathare North Primary School in Nairobi to Sikinga Primary School in Busia County and Osodo Comprehensive School in Homa Bay County. This is the status of a number of schools in flood-prone areas. Up to now, it is estimated that close to 64 schools across the country have been adversely affected by the ongoing rains and floods. While some are being used as camps by the affected individuals, the government still maintains that learning will resume tomorrow as scheduled. With weather forecast predicting continued downpours and flooding in several areas, there is growing apprehension about the safety of learners and teachers on their way to school and in schools. The deputy president, who has been so adamant about the opening date, confirmed that Kenya Urban Roads Authority has been tasked with repairing 26 bridges in Nairobi to avoid disruption of learning. Munajua lazima tufungue mashule yetu, ndio watoto wetu waweze kusoma. Kwa hivyo tumekubaliana wale wote ambaye wako kwa mashule, tutakuwa tukiwauliza kwa heshima, tutawasaidia, tuta relocate hawa pahali kwingine, ndio shule zetu siweze kufunguliwa. We have instructed KURA, Kenya Urban Roads Authority, to reconstruct 26 bridges within the city of Nairobi, and that work has started. Ndio watoto wetu waweze kuenda kwa shule. However, a section of political leaders have voiced the reservations about the timing of the reopening, citing the potential dangers posed by the harsh weather. A number asking for an extension of the holidays until weather conditions become favorable. Na tuataka tuombe ya kwamba siku ya kesho shule zikianza kufunguliwa, waziri uko hapa, ueleze waziri mwenzako, ingekuwa vyema kwa hali hii kama serikali could have considered postponing the opening of schools, sababu hali iko mbaya sana. Ningeomba serikali, hii mvua ikiendelea hivyo, it is better we tuwe na watoto wetu wakiwa uhai kushinda tuambie watoto waende shule wabebo na maji. Hata niko nasema hivyo, kuna sikukuu ya Labor Day Wednesday next week. Ningesema ya kwamba mvua ikiendelea hivyo Monday na Tuesday, wata watoto waongezee wiki ingine moja. Watoto waongezee wiki ingine moja ndio tujue janga la mvua zimeisha. Parents have also joined the front, asking the government to review its stance and explore the possibility of postponing the reopening to a later date. A number expressing concerns over the health and safety of their children, with flood waters known to be carriers of waterborne diseases. Tungeomba serikali isaidie na ni kwa haraka kidogo, ndio watoto wetu wakirudi mashule upate hakuna wazazi, hatuna taswishi watoto wetu wakienda shule. Zaomba serikali yetu ndio watuongezee either wiki moja mbili ndio maji kwanza ipungue kidogo, ndio watoto wakiwa shule sisi tukue tuko na imani, tuko na amani. Lameka Gutu for K24 TV.